Clouds TV. Oh, hallelujah. You don't need a gun. Hauhitaji bunduki. You don't need a panga. Hauhitaji upanga. You don't need a bullet. Hautahitaji to silence Ruto. kupiga Ruto. He says, Mungu our young people to be shot on watoto wetu wapige we are going risasi. to take the suit Na sisi tutachukua and release it to them. He is a clan of the Pharaoh. He is not going to kill our children. Gen Zs are not going to be killed. I am going to release the suit on him. I saw Nganga by the bow and an arrow. I'm going to release the suit morally, and he is going to know that our God liveth. Let them dare. You Ruto, I dare you. Shoot one. See. Have a kombora from heaven. Silence the Pharaoh. You are not even Pharaoh. You are just a small man. This handful, this. It was not much than this. You don't have to carry a gun. You don't have to have even a vote to silence Ruto. You don't even have any weapon to silence Kimuru Komen. If you know, you know. If you know, you know. Hallelujah. If you know, hallelujah. And it is done. Na ifanyike. And it is done. Na ifanyike. Wait for the results. See. Utaona. Have a kombora from heaven. Silence the Pharaoh. You are not even Pharaoh. You are just a small man. We are discussing today the mysteries of altars. And we have been walking through the chapter of Exodus. And when I'm teaching, I go deeper to the understanding of a chapter, the entire chapter, because I don't want just to speak of a line. I want to teach a word of God so that you are capable to understand why was Exodus written. And then the Lord said to Moses, go into Pharaoh and say to Pharaoh, thus says the Lord, the God of the Hebrews, let my people go, that they may serve me. I want to tell somebody tonight that there is a God that you belong to. There is a God of your family. There is a God of your mother. There is a God of your father. And this God is alive. The God of our mother is alive. And these people, when they came to our family, they used to come to collect money. They used to come to borrow money from my mom. We built 3 churches, but we don't brag. And when they came, they decided to torment us. But one thing I want to remind you, that there is God. That God of my mother, the God that our mother transferred to us, the God that our mother taught us, the God that I'm teaching you about tonight is alive. Whatever they can do to you, Pharaoh will be commanded to release the people of God, the spirit of the Pharaoh that is in the PCA church. One day we'll have to set their people free. That says the Lord, the God of the Hebrews. So there is a God of your father, there is a God of your mother, there is a God of where you come from, the God that you are taught. This God is not dead. This God is alive. This God will revenge for you. This God will face the Pharaoh. This God will face the Pharaoh. And in verse number 2, this God was ready now to confront. Let yourself be assisted, be commanded, be guided by the Spirit
Spirit of na God. roho wa Mungu. For if you refuse, Kama utakataa, this God was speaking to the PCA Mungu aliyezungumza kwa and many others who look like them. na watu ambao wanafanana na wao, If they refuse ya kwamba ukikataa to let me go na kuachilia and waende still hold na them, wakamate tu, in verse 3, mstari wake wa the 3 Bible says, Biblia inasema, behold, sasa the hand of the Lord mkono wa Mungu will fall with every severe blow utaanguka kama pigo upon your lives, juu ya mifugo yenu, that they are in the field, na hata kwa the mashamba horses, na kwa the farasi dongs, na kwa the camels, na kame the herds, na hata and the flock. na hata If you refuse, kama if you refuse ukikataa to do the will of God, kufanya makusudi ya he Mungu, was telling Pharaoh, akamwambia Farao, if you refuse kama utakataa to release the people of God kuachilia so that they can come and serve me, ili waje wanitumikie, I will make your cows sick, nitafanya ng'ombe I zako will wagonjwa, make your camels sick, nitafanya ng'ombe I will zako, make your goats sick. nitafanya mbuzi zako In wagonjwa. other words, Kwa njia nyingi I will cause disaster in your nitaleta quarters. pigo kwa vitu vyako, I will cause disaster in your home. nitaleta mapigo kwa nyumba These yako. people, God will cause disaster Mungu kwa sababu hawa in wherever they are. mahali popote And walipo, instead of seeing peace, na badala ya kupata they will amani also cry. utalia Like just like we cried. kama jinsi tulivyolia. Life will never be the same again. Maisha itakuwa ya kawaida In tena. verse number 4, Mstari wake wa 4, good to know that God is fighting for you. Mungu He anakupigania, will fight for you. He will atakupigania, command forces for you. atafanya He vikosi will kwa, cause things. kwa sababu He will cause things atafanya vitu that are not visible to you vitu ambavyo hataonekana to be kwako, visible to you. itakuwa za So kuonekana. do not be worried Usijali about the situation that you are kwa in sababu ya today. hali ulio ndani yako. The situation is not meant to kill you. Hali isa itakuua. The Pharaoh is holding you. Farao The amekukamata, poverty is holding you. The disease is holding you. magonjwa yamekukamata, The enemies are holding you. maadui wanakukamata. There is God in heaven Ile kuna Mungu who is mbinguni watching over ambaye everything. anakuangalia There is chochote. God in heaven Kuna Mungu who mbinguni is watching your session. anaangalia hali There is zako. God in heaven Kuna Mungu who is mbinguni watching your session. anaangalia hali Do not zako. be worried. Usistuke. There is God who is seeing you. Kuna Mungu Do anakuona. not be worried. There is Usijali. God who is fighting Kuna for you. Mungu Do anakupigania. not be worried. Usijali. There is a power of God. Kuna Mungu In this power of God, ataachilia nguvu He zake, will speak ataongea not only to your enemy, si kwa maadui tu, but even to whatever the enemy owns. hata chochote maadui wamekamata. So do not be worried. Usistuke. God will cause them to come and surrender. Mungu atawabisa God wakuja will kwako, cause them to come and cry before you. watakuja kulia mbele God zako, will cause them to come and say something. watakuja waseme kitu. Now, Sasa I have seen nimeona the hand of your God. mkono wa Mungu wako, And now, na I sasa am releasing you. nimeachilia You wewe, will confess. utakiri. That is why the Bible Hivyo ndivyo Biblia says, I'm going to prepare a table. inasema, nitaandaa meza, I'm going to prepare it nitaandaa meza so that you kwa wewe tu and your enemies na maadui zako can share a meal. mtashia meza. I'm going to organize Nitafanya a chef. mpishi, I don't know whether you're getting me. I'm going to organize nitafanya a chef mpishi to come and prepare food. kuja atengeneze chakula. So I'm going to organize Nitapanga mipango, a farmer mkulima to plant carrots, apande carrot, to plant potatoes, apande viazi, to plant vegetables, apande mboga, so that the vegetables ndio zile mboga will be taken to the chef. itachukuliwa kwa chef. Chef will turn Chef atabadilisha into food. kama chakula. And I will also Na mimi pia send somebody to Congo DRC mtu kutoka Congo DRC and bring timber, alete tiba the hardwood, na hadi so that a table can be built. ili meza iandaliwe. Meaning, Imaanisha when God is about to bless you, Mungu atakapokaribia He kukubariki, will command people around the world. ataamulisha He will ulimwengu, command a tree to be cut. ataamulisha kona zote, He will make you go to the bank. You will be given a track. atafanya uende banki na Take upate a loan. kama Buy deni, a track. upate You go to DRC. uende DRC Mainly because of your enemies. kwa sababu ya maadui God zako. will cause a multitude of people Itafanya watu wengi to do businesses wafanye biashara because of your enemies. kwa sababu ya maadui Just wako, to prepare
prepare a table, waanze kutengeneza he will meza, cause somebody kwa sababu to go to college, aende college to be trained how to make a table. Because of your enemies, kwa sababu ya adui yako. he will cause people Atasababisha watu come from quarters watuke mbali, just because of your enemies. kwa sababu ya maadui God is zako. preparing Mungu wataalishe a party for your enemies. kwa sababu ya God maadui is zako. preparing Mungu a adalie party for your enemies. kwa sababu ya maadui He zako. will cause people from all quarters. Atasababisha He watu will kutoka cause people from all kutoka quarters. kona And zote, when these people will converge together, na hawa watu wakija pamoja, then your enemies are going to be summoned. maadui wako wataamrishwa, Your pharaohs are going to be summoned. mafarao wataamrishwa And they be told, na waambiwe, now set my people free. sasa achilia watu wangu. But God cannot set your enemies away from you, Mungu hawezi maadui wa kuondoke because tu, it is part of your ni blessing. kwa sababu ni sehemu ya baraka It is zako, part of your ni success. sehemu ya kufanikiwa kwako. Without your enemies, Bila maadui you are wako not going to be successful. hawezi faulu. Without people fighting you, Kabla watu you wakupiga are not going to be successful. hawezi faulu. Without a Pharaoh, Bila farao you cannot see the power of hawezi God. uweze uone mkono wa Without the Egyptian, Bila wa you Misri cannot see the mighty hand of God. hawezi ona mkono wa These Mungu. people are necessary. Hawa watu ni wa These muhimu, people are hawa necessary watu ni wa to muhimu be there. kuwa hapo. Because when they are there, Wakati wako hapo they make you successful. watakufanya ufaulu, You win battles. utashinda vita And God will be glorified. na Mungu atapata sifa. In the next verse, Na hiyo nafasi nyingine, in the next verse, katika fasi hiyo nyingine, the Bible says, Biblia inasema and the Lord na Mungu set a time, akaweka wakati na and majira, the Lord na Mungu will set a time, akatengeneza majira, and the Lord na Mungu will set a time atatengeneza majira for your blessing. kwa sababu ya God baraka. has already Mungu tayari set a time ameweka for your majira blessing. kwa sababu ya baraka It zake. is not in vain. Si kwa Continue trusting in Him. kumwamini. There is a time already set. Kuna meza There mahali, is a time already set. kuna time You are imeweka, going to be set free. utafunguliwa. Already God has a plan. Mungu ana He mpango, has laid ameweka in the diary of kwa God. tayari ya Mungu. There is a date. Kuna date, Date 14. date 14, Date 15. date 15, Date 16. date 16, It is written. imeandikwa pale. This is the day This is, I am going to meet my servant. nitakutana This mtumishi is wangu. the day Hii ndio siku I am going to release. nitaachilia. This is the day Hii ndio siku I am going to make it work. nitaweka tu. Everything works in a plan. Kitu inafanyika kwa mpango, Everything, kila kitu it works in a plan. inafanyika kwa Nothing mpango, will work when it itafanyika, is not, it is due. si wewe. Everything will work Kila kitu in itafanyika the due time, kwa in wakati the plan of na kwa God. mpango wa Your Mungu. enemies Maadui wako will be subdued watawekwa at the time, wakati na the majira, appointed time. wakati na majira, The appointed time. wakati na majira. That is when your enemies Ile sababu will be subdued. watawekwa. I want to assure you tonight, Tuhakikishie leo whatever comes, chochote kitakuja. it doesn't matter how long it will take. Haijalishi itakuja wapi. It doesn't matter how many days it Haijalishi goes. ni siku ngapi. There is an appointed Lakini time. kuna wakati wa An Mungu. appointed time for your Majira ya deliverance. Mungu. An appointed time for your success. Majira ya An Mungu. appointed time for you to become. Majira ya Mungu An kukua. appointed time for you to glory. Wakati na majira ya Mungu akutukuza. Hallelujah. God is considering your case. Mungu ako You are kwa not, mpango wa you are kesi not yako. alone. Hauko peke yako. God understands you. Mungu anakuelewa. Remember before the children of Israel went to the slavery, Hata kabla wakati Waisraeli hawajaenda katika slavery, 400 years, miaka 400, Abraham had been spoken to by God. Abrahamu alikuwa amenenewa na That Mungu your generation ya kwamba kizazi chako will go to the slaveryness of 400 years. itatekwa manyala, They will suffer for 400 years. watafanya kazi ngumu And the miaka time mingi. God was speaking to Abraham, Na Mungu alipokuwa anazungumza na Abrahamu, Abraham was looking for a baby. Abrahamu alikuwa akitafuta But mtoto. God was not addressing the baby. Hakuwa He anawafanyisha was mtoto, addressing a generation. alikuwa akiadresi But watoto. Abraham was addressing a baby. Na Abrahamu alikuwa anataka mtoto, Meanwhile, God was addressing a generation. wakati Mungu azungumzia juu ya When generation. you have a problem, Wakati uko na shida, God does not address your problem. Mungu haangalii Because shida, He has already created a kwa solution. sababu ametengeneza God was njia, speaking to a kwa generation. sababu azungumzia juu ya Abraham was vizazi. speaking to a baby. Abrahamu alizungumza Abraham mtoto. already in the spiritual realm. Katika ulimwengu wa A kiroho, generation was there. kizazi In the kilikuwa
spiritual realm, katika ulimwengu wa roho, generation was existing. kizazi kilikuwa pale Therefore you don't need to worry. haupaswi kuwa, Because God is not looking at the problem you have Mungu today. haangalia na shida ulio He's nayo, looking on what you are going to become. anaangalia kile He's utakachokuwa, looking on what you are going to become. anaangalia utakuja You are going to nini, become a CEO. utakuja kuwa You are CEO, going to become a business lady. anakuja utakuja You are going to become a businessman. hapo utakuja You business, are going to become an engineer. utakuja kuwa You are going to engineer, become a preacher. utakuja kuwa. I remember one day Nakumbuka siku when moja I was a young man, nilipokuwa kijana I mdogo, was a chokora. nilikuwa I chokora, ran away from him nikatoka nyumbani and she was looking for me. na huyu alikuwa akiniangalia, That time na wakati ule she used to sell Githeri down here. hapa chini. Just where is Modhurwa? Mudhuri iko pande hii, Yeah, just down here. That is where they used to sell Githeri. hapo ndipo alikuwa anauza Do githeri. you know how we rolled jugukaranga with a karatasi? Unaweza tunafungaga That is how she karanga used na to sell Githeri. hivyo ndivyo tulivyokuwa tunauza Rolled githeri, down. tuna And iloro. there's a time I went. Wakati mmoja I had nikaenda, disappeared from them for about 2 years. nikatoka kwao miaka kama And mbili. as I was passing, Nilipokuwa I napita, didn't tell her I had gone to steal. sikumwambia huyu nimeenda kuiba, We had just come from stealing, tulikuwa tumetoka kuiba but the business didn't work na biashara haikufanyika, because we didn't get a customer. hatukupata We were customer. pickpocketing, Sisi tulikuwa tunaingia watu kwa but we mfuko, tried there at OTC. It tulikuwa didn't tunajaribu work. hapo OTC. So as I was coming up, Nilipokuwa ninapanda we kutoka were chini, coming this direction to find somewhere we can steal. tulikuwa tunatoka pande ya chini, Then I saw my sister. nikaona dada yangu She was selling Githeri. akiuza I githeri, pretended. nikajifanya I've been looking for you. nilikuwa nakutafuta I wewe, was looking for you to greet you. nilikuwa nakutafuta. And then she gave us Githeri. Akanipa githeri siku You hiyo. know, that day Hiyo siku I was so hungry. nilikuwa na For njaa, 3 days siku we tatu had not eaten. hatukuwa I tumekula, was so hungry. nilikuwa na njaa, And I was feeling like I'm dying. kana sikia kama nakufa, And the world was not responding to me. na hata ulimwengu hauko. Because as I'm trying to look for a customer, Nilikuwa natafuta and customer the customer was not coming na customer hawapatikani, until I saw you. mpaka nikakuona And you gave me Githeri. na ukanipa githeri. You made me great. Ulifanya mimi I kwa felt like nikasikia wow. wa I felt like wow. nikasikia wa I did not show you I cried, sikukuonesha but nimelia, I cried. nililia. And to find a chokora crying, Kuona chokola analia it is a serious problem. si jambo rahisi. I walked out Nikatoka and I hapo, went nikaenda, and I was the energy. nikawa kabisa I nimejaa. went back to OTC. Nikaenda kwa OTC, I think you have an anointing. nikaenda I went back to OTC. nikaenda kwa OTC. Within 30 minutes, Kama dakika I 30 had pickpocketed nilikuwa nimetikia kutoka and I had 1,000. nikawa na 1000. I went home. Nikaenda I nyumbani, have Githeri in my stomach. niko na githeri kwa And I tumbo have my cash in na my- niko na cash kwa Oh, mfuko. it was wonderful. Ilikuwa ya ajabu. Therefore, God has a plan. Mungu akawa na mpango, Everything that happens in your life. chochote kilichofanyika kwa maisha And yako. maybe I was a pickpocket, Nilikuwa but there is something that was happening in my life. kuna kitu kilikuwa kinafanyika That katika maisha out yangu. of being a pickpocket, Nilikuwa pickpocket God mfuko, sustained me. ilicho That I was able to meet my sister. nikakutana na dada My yangu, sister gave me Githeri. na dada yangu akanipa I got githeri, some energy. nikapata My nguvu, eyes opened. macho yangu I ikafunguka, removed money from somebody's nikatoa pocket. pesa kwa mfuko ya Then mtu, I went to my hole nikaenda and nyumbani, I began to relax. nikapumzika And kule, since that na time, kutoka siku hiyo I started considering nikaanza kufikiria coming back home. kuja I nyumbani. didn't know the Githeri Sikujua went githeri to my stomach iliyoingia kwa to tumbo yangu work on something ilifanya to take me back home. kurudisha Because nyumbani. for the last 4 years, Miaka 4 nobody knew hakuna mtu where alijua I was. mahali, They were only being told. walikuwa tu Mwana naambiwa wanyu nionekanaga. They nionekanaga were only being told. umbogo I bakiro saw him in Kayole. nitamunire Kayole. But that time, No I hidio was sharing meals with the dogs. nilikuwa That time, wakati I huo was sharing meals with the pigs. nilikuwa na chakula Because na nguruwe, I didn't have anywhere to eat. sikuwa na popote pa kupumzika. I was being used by robbers Nikatumika na wezi to transport their guns kusafirisha ganza from Umoja to Dandora. moja mpaka From Dodora, Dandora to Mukuru. Dodora mpaka From Mukuru, Mukuru to somewhere else. kutoka Mukuru. That is how I came to know Rasta Madheri. Sasa hapo ndipo And nilijulia Rasta I Madheri, became the carrier for the guns of Rasta Madheri. nikawa na mbebea We langa, became good friends. tukawa marafiki. In the next verse, Mstari huo mwingine the Bible is teaching us Bible inatufundisha that and the next day, na siku tell your neighbor, the next day, siku iliyokuja the Lord did this thing. Mungu
atafanya the mabaya. next day Mungu siku the ya Lord is about to do this Mungu thing. anataka kufanya. Tomorrow Kwa the Lord will do this thing. Mungu atafanya mabaya. I want to speak to somebody who is alive today. That tomorrow ya kwamba kesho God will do something for you. atafanya kitu kwako. Tomorrow Kesho the Lord will do something for you. atafanya kitu kwako. All the livestock, Na mifugo yote ya Wamisri, all the livestock of the na Egyptians, mifugo yote ya Wamisri they died. ikafa. All the livestock of the enemies, Ya Wamisri God is going to cause Mungu atasababisha havoc in the camp of your ya enemies. kwamba mifugo kwa maadui zako. I want to tell you, Nataka do nikwambie, not be worried about your enemy. usiogope mambo na Because adui. God already has a plan. Mungu ana He mpango. has an arrangement. Mungu ana Those mpangilio people that cast you, wako, wale those waliokulani, people that held you, wale walikukamata, tomorrow kesho they will set you free. watakuachilia. Tomorrow Kesho they will set you free. watakuachilia. Because God Kwa sababu Mungu will cause their livestock atasababisha mifugo yao be sick. ipue He will mgonjwa. cause their cows Atafanya ng'ombe to be sick. iwe He will gonjwa. cause their goats Atafanya to mbuzi be sick. zipate He will kugonjeka, cause everything kwa sababu kila to kitu be sick. iwe kugonjwa. And therefore, Na hapo they will stop concentrating on you. watakufuatilia sasa wewe, They will stop concentrating on you. wataacha kukufuatilia wewe, Then they go concentrate on their goats. watashughulikia mifugo Your yao. enemy is going to be caused to be so busy. Maadui watafanywa kuwa na shughuli ili mbuzi zinazokufa. And as they are concentrating, Wanapofuatilia, God will be moving you Mungu out, atakuwa akikuondoa, taking you to your destiny, akuingilia kwa hatima yako, taking you to where you belong, kuingia mahali unahitaji, taking you to where you belong. kupeleka mahali. Do not be afraid Usiogope of the current situation. kwa sababu ya That is a stepping stone. kwa sababu That is a stepping stone. hiyo ni The sehemu. current situation Yes, is a stepping stone. ni hatua Where you yako, are just stepping mahali utakanyaga as tu. God is planning Mungu to anampaka take you where you belong, kupeleka mahali to unahitaji, take you to your success story. pale mahali pa He's kufaulu. writing a story. He is writing a story Anaandika historia yako about your life. juu ya maisha yako, A story that was never known. kile mahali ambapo A hapaku- story that was never written. historia ambayo haijakuwa imeandikwa. God is writing that story. Mungu anaandika hiyo That historia. is why your enemies are still alive. Nikio cia That kushie is muoyo. why they can come to your place and torment you. Nikio maroka niguo magauconore. And then focus you in the whole world. Makorothirerie thĩ yothe. Why we didn't react? Kwa nini hatukufanya? It is because Kwa sababu we were being monitored. unatazama, And they wanted the chaos to come so wanakufuatilia that they wao, can say, ndio we wase. have always said about this family, Tulisema juu ya this hili, is not a good family. huyu si mtu mzuri We familia hii. said now, it was our moment of swallowing our pride. Ni wakati wetu wa kumeza kiburi. Sometimes God can do anything Mungu anaweza fanya to chochote make you swallow your pride. ili umeze Because He kiburi, is ready to bless you. kwa sababu ako tayari But kukubali. your pride is not allowing you. Kile kiburi I want to haikuruhusu. assure you, members of the church, Nataka nikwambie watu wa Mungu, let us swallow our pride. wacha tumeze Because kiburi, already God is with kwa us. sababu Mungu yupo pamoja And nasi He's planning to do something. na anaupanga He's kufanya kitu, planning to elevate you. anataka He's kukuinua, planning to bless you. ana mpango wa But kukubariki. your pride, Lakini kiburi, your pride, kiburi, your pride, kiburi He will cause somebody. He inafanya will cause somebody inafanya mtu come and make you swallow your pride anapakufanya so umeze that He kiburi can bless you. ili Mungu When akubariki. God has chosen to bless you, Mungu ameamua kukubariki, nobody and nothing can stop you. hakuna mtu When ata- God has said it is Mungu you, akisema ni wewe, there is nobody hakuna and mtu there is nothing na hakuna that chochote can stop you kitakufurahisha. from becoming. You are going to become what God said you are going to Kile become. Mungu amesema You are utakuwa, going to become. utakuwa, If He said you are alisema going to become an engineer, utakuja kuwa you will injinia, become an utakuwa engineer. injinia. If He said Kama you'll alisema be shuttling the world, utakuwa moving from one world to another world, it will come to hivyo pass. ndivyo If itakavyokuwa. God said Mungu you are akisema going to become an engineer utakuja injinia, or a pastor like Ndora, kama basi you are bado going to become utakuja kwa one. mchungaji. Oh my God, Mungu wangu, you are going to become one. utakuwa It moja, doesn't matter kwa sababu how haijalishi many people are
against you. Wale watu wako kinyume na wewe. Matters. Haijalishi. Your God is with you. Kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. And the next day, na siku hiyo nyingine did this thing. Mungu akafanya hiyo mambo. The next day. Na hiyo siku hiyo. The day is tomorrow Monday. Kesho ni Monday. Tomorrow Monday. Kesho Monday. God will do something. Mungu atafanya mambo. Tomorrow Monday. Kesho Monday. That which you have been trying to find. Chochote umejaribu kutafuta. It has been so difficult for you to make. Na imekuwa ngumu kwako. God has said. Mungu amesema. He's going to do something. Atafanya kitu. He's going to do something. Atafanya kitu. And all the livestock of Egypt. Na mifugo yote wa Misri. But not one of the livestock. Hakuna hata mfugo mmoja. Of the people. Ya watu wa Israeli. Of Israel. Watu wa Israeli. Iliyokufa. Not one. Hata mmoja. I want to assure you tonight. Nataka nikwambie leo. They had planned to finish you. Wamepanga kukumaliza. Not one of you. Lakini hata mmoja. Not one of your business. Hata biashara yako. Not one of your daughters. Hata msichana wako. Not one of your sons. Hata mtoto wako. Not one of your vision. Hata maono yako. Will never die. Haitakufa. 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 Will not die. Haitakufa. Their enemies. Lakini maadui wao. Cows will die. Ng'ombe watakufa. Yours will not die. Watakufa. Your enemies. Hata maadui. Goats will die. Yao utakufa. Your goat will not die. Ngozi zako zitakufa. Look here. Angalia hapa. It was so strange. Ilikuwa kitu ya ajabu. It was so strange. But not. Can we read that line? But one. Hata mmoja. Of the livestock. Of the people. Ya watu. Of where? Wa Israeli. Not a single. Hata moja yao. Now I want you to imagine. Deda uone maudoma ya. This disease of cows. Na mulimo wa ng'ombe. And the goats. Na buzi. It is either. It may be. Foot and mouth. Which is transmittable. It is either pneumonia. And the pneumonia cannot only come to one area. It comes to everybody because it is cold. And maybe it is an infectious disease. Meaning this disease will come to everything. But this disease, when it came, it went back to heaven. And sought from God. I can see there is Egyptian buzi and this Israeli buzi. Lord, which do you want? How do you want me to operate? Unataka nifanya kazi namna gani? They were told, the disease was told, magonjwa yakaambiwa that the Egyptian goats buzi za Waegypti are marked. Ziko na alama. And the Israeli goats, na buzi za Waisraeli, they have a mark. Ziko na mark. These are two different marks. Mark so tofauti. The Egyptian goats buzi za Waegypti are marked with black. Zimewekwa nyeusi. And the Israeli goats na buzi za Waisraeli are marked with white. Imewekwa white. The glory of God. Utukufu wa Mungu. I want to tell somebody here. Reda kwenda mundu muthi. Do not be worried. Tiga kumaka. That what will happen kiria gikuhanika tomorrow. Lucio. Do not be worried. Tiga kumaka. That what will happen to you tomorrow. Nikigi kahanika lucio. Because you are marked. Ne todo we na alama. When the angel of the death will come, he will be looking at the mark. He will be looking at the mark. And he will see, these are of God. And these are of Pharaoh. I want to assure you that you cannot die. You will not die. No matter how they say, no matter how they have planned, no matter how they do it, you are going to survive. You are going to exist. You are going to be there. Who are being pressed down, God is going to lift you up. It is a matter of time. It is a matter of time. Things are working. Things are working. And these things will work. And forever time, God is on your side. He will never forsake you. Nor leave you. In the next verse, the Bible says that in the presence of God, and the Pharaoh sent akatuma that your enemy will not relent on you.
as you're trying to get out, unapotoka, the enemy will plan to come for you. Maadui watafanya kukufuata. So, as much as you are a Christian, hata hivi uko Kristo, as much you have brought the gedito, hata kama uko na they are gedito, not happy with you. hawajafurahishwa na They are wewe. not happy with you. Hawajafurahishwa They na will wewe. still try to come and snatch you. Watakuja, They will still come try and fight you. watajaribu tena kuja kukuchukua. And the Pharaoh said, Na Farao akatuma, and behold, na angalia, not one of the livestock of Israel, si hata mfugo mmoja wa wana wa the Israeli, enemy, maadui. Pharaoh himself, Farao mwenyewe akatuma, he sent, akatuma, he went personally akaenda to mwenyewe go and check, kwenda kuangalia and mwenyewe. he was mesmerized. Akashtuka sana. Things Mambo were not as he thought. si venye alikuwa anafikiria. He found Akakuta the goats, mambuzi the cows, na mang'ombe all of his enemies, za maadui wa kwake, and these are the Israelites, na hawa ni Waisraeli, his enemies. maadui wake. You are an enemy of the devil, Wewe ni adui wa and shetani, the devil will come to supervise, na shetani atakuja kuangalia, to check, see whether ataangalia kama ni buzi gani walikufa. ni buzi gani, wapande gani He walikufa. will come to check Atakuja kuangalia which business went down. ni biashara gani iliyoenda He chini. will come to check Atakuja kuangalia which ministry went down. ni huduma gani ilienda He chini. will come to check Atakuja who died, ni nani aliyekufa, only for him to come and realize, akuja apate kugundua, and he realized apate kujua the livestock that belonged to his side mifugo wa upande wake tu all died, wote wamekisha kufa, but the livestock that belonged to his enemies, na mifugo wa maadui the zake Israelis, wa Israeli, none hakuna aliyekufa. I want to tell you, Reda gwele umuthi uyu, it is them that will die. ni zao zitakaokufa, It is them that will die. ni zao zitakaokufa. You will not die. Wewe hautakufa, You will not perish. hautaisha. God has already marked you. Mungu amekuweka alama. God has already vindicated you. He has already consecrated you. Amekutenga, amekuteua, And he has set you apart. amekuweka kando. Now nobody can see you. Hakuna mtu anaweza kukuona, It is you who is seeing them. ni wao, wewe ndio utawao waona. And when they open their eyes to look for where you are, Wakikondoa macho angalia, they are not seeing you. hawatakuona wewe, But you are seeing them. lakini wewe unawaona, Because you are not an ordinary person. kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. You are not ordinary. Wewe si mtu wa kawaida. You are not ordinary. Wewe si mtu wa Can I kawaida. hear from your neighbor? You are not ordinary. Mwambie jirani yako, wewe si Your wa neighbor, kawaida. you are not ordinary. Wewe si wa You are kawaida. not ordinary. Ni si wa kawaida. You will see the enemy, Utaona maadui, but the enemies will not see you, lakini maadui hawatakuona. because you are not ordinary. And And the Lord said to Moses na kegaya kiramudha and Aaron, na Haruni, take the handful chukua of soot, the hand muhu, oya muhu. and the Lord said, Na Mungu akasema, and this I want you to understand na it, nikio deda ugudure umenya ha, because as we are going to Mount Kenya on the 8th, tugithie Mount Kenya tariki inyanya, tutaenda on the 6th, tugu tariki ithathatu, or on the 7th, and then we go to 8th, then we come back. tariki mugwanja inyanya That is tucoke 8, then we come here for the youth convention. 8 So I want all of us to go there. todea tuthi ithuothe. Yes. Yes. You're happy now? I want us to go to the mountain Twende kwa mlima, where you saw me on the mountain, mahali uliponiona kwa where mlima, the cloud came mahali wingu and lilikuja covered me, na ikanifunika, and the Lord spoke na to Mungu me, akazungumza nami, and the Lord said to na Moses Mungu akamwambia Musa na and Haruni, Aaron, na Haruni, take a handful of soot oya morare uyu from the clean, kumba chumunine, shumuni, from the clean, kuma shumuni, and let Moses, na Musa, and let what? Let Moses naye Musa to throw them into the air atupe angani
angani, in the sight of Pharaoh. mbele ya Farao. Oh, hallelujah. you don't need a gun. Hauhitaji bunduki. You don't need a panga. Hauhitaji upanga. You don't need a bullet. Hautahitaji to silence Ruto. kupiga Ruto. He says, Mungu our young people to be shot on watoto wetu wapige. We are going to take the suit na sisi tutachukua and release it to them. He is a clan of the Pharaoh. He is not going to kill our children. Gen Zs are not going to be killed. I am going to release the suit on him. I saw Nganga and an arrow. I'm going to release the suit morally, and he is going to know that our God liveth. Let them dare. You Ruto, I dare you. Shoot one. You will see. Na utaona have a kombora from heaven kutoka mbinguni. Silence Pharaoh. You are not even Pharaoh. You are just a small man. Pharaoh was bigger. Farao alikuwa mkubwa. Take a handful. Achukua mlali. Shoot from the clean and let Moses throw them. Na umwambie Musa atupe angani. In the air. Uko angani. In the sight of Pharaoh. Mbele ya Farao. In verse 9. Mstari wake wa 9. What will happen? Itafanyika nini? It shall become fine dust. Itakuja kuwa kama over all the land of Egypt. Remember, it is a handful. Yani ni rohe rumwe tu. Ni karohe kamu. It's a handful. Rohe rumwe rwa murahi. But look here, it will become fine dust. Itakuja kama mawingu. And cover the entire land. Na itafunika so God will multiply your soldiers. Mungu atasababisha God will multiply your weapons. Mungu atajumuisha. That this will go na atasababisha into the land of Egypt. Katika nchi and become boils. Na mahoha. The cows will have boils. Ng'ombe takuwa na the goats will have boils. The women will have boils. Wamama watakuwa na majibu. Men will have boils. Wanaume watakuwa na majibu. Kwa sababu gudie mwe ya murali. Gudie mwe. Kidu kinini mwana? Small. Kidu kidogo sana. You throw it. Akitupa juu. It becomes a spiritual weapon. Iko kabata kidu kia bala ya kiroho. And God will magnify it. Na Mungu atasababisha iwe kubwa. And every single enemy na adui mmoja wote will become sick of the boils. Watakuwa wagonjwa wote. The goats will have boils. The chicken will have boils. Do you know even cockroaches, they had boils? Hata cockroaches wakawa na majibu. Just kidogo tu. This handful, this. This. It was not much than this. Ilikuwa kidogo zaidi ya hii. You don't have to carry a gun. Hauhitaji kuchukua. You don't have to have even a vote to silence Ruto. Hautahitaji mambo ya kunyamazisha Ruto. You don't even have any weapon to silence Kimuru Komen. Hata hakuna silaha ya kumnyamazisha huyu jamaa. If you know, you know. If you know, you know. Ukijua umejua. Hallelujah. If you know, umejua. Hiyo tu. Hallelujah. And it is done. Na ifanyike. And it is done. Na ifanyike. Wait for the result. Sasa ngojea the next verse, please. So they took the suit. Sasa wakachukua ile from the clean. Kutoka kwa shimo. And stood before Pharaoh. Na wakasimama mbele ya Farao. Stand before your enemy. Na simama mbele ya maadui. And Moses threw it in the air. When Pharaoh looked at Moses, Farao alora Moses. He asked himself. Akiulia. Huyu anakona kichwa poa. What is this? Sasa ni nini anafanya? He dismissed. Akihodhia. Your enemies will dismiss you. Your enemies will dismiss you. Because whatever you are doing, it is God who is making it. When God is doing something on you, when God is using you, He makes them not to understand. Until the message is home, that is when they will understand. So do not be worried. Remember at one point Moses was asking God, now that you are sending me, who do I tell you? What do I tell them? Then he is told, go and tell them
naende umwambie, I am whom nie that I am. ndiye uria ndi. Oh my God. Hallelujah. I am whom nie ndiwe that I am. uria ndi. Hallelujah. Nie. So you when you are with I am, ukiwa pamoja na yeye, I am, mimi mwenyewe, you use suit, utaweza kutumia. I am, ukiwa na you use suit, you release it. I am, sababu will deal with them. I am, yule aliye will deal with them. Atawasukuma. I am, yule aliye will deal with them. Atawasukuma. I am, yule aliye conquer them. Atawashinda. yule aliye succeed. I am, yule aliye conquer them. Atawashinda. I am, yule aliye win your battle. I am, atashinda vita. I am, yule will make your mark. I am, yule aliye destroy them. I am, witness them sick. I am, yule aliye. Amen. I am. Yule aliye. Say I am. Ule I am. Will deal atawasukuma with my enemies. na maadui zangu. Me is just to do ni mimi tu nikufanya as he tells me to do. Fenye ameniambia nifanye. Oh my God. Mungu wangu. And Moses threw it in the air. Naye tupa and hewa. It became boils. Ikakuja maji. Breaking out in souls. Ikawa on man and on beast. Kwa watu na kwa wanyama. I'm going to transfer this church from me. I want to be transferred. Sasa nataka kuintransfer, kubadilisha sasa. Kuhamisha. Of people who know when we are spiritual. Watu wajue sisi ni wa kiroho. Because these people don't understand. Watu kama hawaelewi. They don't understand when you are doing things. Hawaelewi venye tunafanya mambo. You know you are used to where you are told rise up. Unajua mko mahali ambapo mnaambiwa lazima msimame. Clap your hands. Piga makofi. Jump up. Ruka juu. Fanya hii. And it became boils. Na ikawa majibu. Bethel Clouds TV.